Katika mtu wa karibu ambaye pia amenipenyezea kuna baadhi ya sajili Gamondi yeye binafsi hakuridhika nazo, hakuzibariki. Huo ni ukweli. Ya na uzuri mifano yuko mingi na leo si unamkumbuka hata Okra. Okra. Afa litambulishwa kwenye kwa njia fulani visa asili. Kimagic. Of course kwenye kwa mujibu wa taarifa tunazoendelea kupata kutoka vyanzo mbalimbali. Ndio. Inatajwa kwamba kocha kuna baadhi ya vitu hakuridhishwa navyo. Kabisa. Hiyo wewe umezungumzia kwenye usajili lakini hata kwenye baadhi ya wachezaji kuondoka. Mfano nimearifiwa kwamba Joseph Gwede alikuwa bado ana uhitaji naye kikosini. Lakini pia kuna ukiachilia mbali eneo la usajili. Kuna baadhi ya vitu tu ambavyo bado kocha alikuwa anaona kama haviendi sawa. Na inawezekana labda chanzo kikawa ndio kimeanzia hapo. Manake unajua mimi bado siamini kama hii ni issue ambayo inatokana tuna matokeo. Kocha hayuko sawa kisaikolojia? No. Yaani kuna baadhi ya vitu vilikuwa vinatokea ndani ya klabu. Okay. Ambavyo kocha hakubaliani navyo. Haoni kama ni vitu ambavyo vina umuhimu au vinaweza vikaisaidia klabu kwenda mbele au vikamsaidia mchezaji mmoja mmoja. Kwa mfano, nadhani nakumbuka issue ya na uzuri alikuwa anazungumza. Nakumbuka issue ya kutoa kudedicate mechi kwa mchezaji fulani fulani badala ya timu. Hakuwahi kuafikiana na hicho kitu. Kabisa. Of course kuna baadhi ya lifestyle za wachezaji nje ya uwanja. Kwa hiyo kama hiyo taarifa itakapotoka sababu kubwa zinaweza zikawa hizo kuliko hata matokeo na performance. Bado tuko kwenye kile kitu ambacho tunakizungumzia na Nasibu hapo ametuchagiza kwamba kuna mabadiliko mengi sana ambayo yanakwenda kuchukua nafasi katika kikosi hicho cha Young Africans. Hiyo ni jambo la kawaida tu kufanya maboresho katika maeneo tofauti tofauti. Hata katika taasisi hizi pia watu wanaboresha leo, wanaweka hivi ili mambo tu yaende sawa. Hansi hili la Gamondi lilianza kuchukua nafasi na likatulia kidogo. Kocha akaonekana kwenye mazoezi, lakini bado inaonekana jambo ama mambo hayajakaa sawa mitaa ya Jangwani. Wewe taarifa zako ni zipi? Manake wewe pia ni moja kati ya watu ambao na chimbua kweli mambo. Nikasema hili kwa Hansi naye pia nimtupie katika eneo hili, manake ulibatizwa Fabrizio wa Bongo. Sasa Fabrizio, vipi hili limekaje kwako? Na hili jina lazima ulilindie brandi. Mkai kaniuliza swali gumu. Swali la mtego sana. Alafu kama ni Fabrizio, taarifa zile zinawai. Ndio. Anakana taarifa. Kwa nini anakana taarifa? Umekaa kimya. Sisi tupate wapi sasa taarifa? Sasa hivi unajua kwa Ulaya tu. Unajua kiukweli toka saa 11 ndio tunapigiana simu na Nasibu. Ndio. Pigiana simu. Alasiri au ya alfajiri? Alfajiri ya leo. Pigiana simu, tutapigiana simu, tutapiga kwenye source. Unajua Tanzania iko hivi. Unapotarajia hizi timu zinaweza zikafanya maamuzi hayafanyiki. Afu pale ambapo utarajii unashangaa taarifa kwa umma. Ya kabisa, ni kweli. Sometimes walaji wetu inabidi watuelewe. Yeah. Kwa sababu tunatumia effort kubwa sana kutafuta habari za uhakika. Unakumbuka swala la Mpanzu Ilivyokuwa. Alafu mwisho siku ilikuaje? Ilitiki. Kabisa. Lakini tumekula matusi ya kutosha. Sahihi kabisa. Tumeitwa waongo wa kutosha. Sahihi kabisa. Kwa hiyo sometimes viongozi nao kuna muda unaambiwa kitu kisiwe cha kweli. Yeah. Na kuna muda unaambiwa kitu ni cha kweli. Kwa hiyo kama wanahabari inabidi uchuje. Yeah. Unachuja, ukishapata taarifa ya kweli unakuja kuwaletea watu. Sometimes unaweza ukawahi ukajipigisha shoti. Na muda mwingine unaweza ukachelewa ukapata kitu cha uhakika zaidi. Ni 50-50 kiukweli. Yeah, ni kweli. Kwa sosi ambazo mimi nimezungumza nazo, nusu zinadai Gamondi amefukuzwa.
nusu zinadai Gamondi bado yupo. Yeah. Ni 50-50 mpaka sasa hivi. Ndio maana hujaona na posti chochote. Ndio maana hujasikia anazungumza chochote kuhusiana na issue ya Gamondi. Yeah. Lakini kwa taarifa nilizokuwa nazo alikuwa anatafuta kocha mwingine. Mm. Wapo kwenye mchakato wa kutafuta kocha mwingine. Yeah. Na niliambiwa juzi kwamba moja kati ya kiongozi mkubwa wa Yanga alisafiri kushughulikia issue ya kocha. Mm. Yule yule ambaye anasafiri kufuata wachezaji. Moja kati ya kiongozi mkubwa. No. Okay. So kiongozi mkubwa ni mmoja tu. Wapo wengi. Kuna CEO wapo, pia bro. Wapo wengi. Wote ni viongozi. Wapo wengine kwenye body. Yeah. Kwa hiyo mimi niko kama ambavyo nimezungumza kwamba ni 50-50 po. Mm. Mwenyewe bado niko katikati na endelea kufukunyua. Yeah. Nitakapokuwa nimepata kitu cha uhakika 100%. Yeah. Nitakuja kuzungumza. It's better ukachelewa lakini ukatoa kitu ambacho cha uhakika zaidi. Lakini moja kati ya watu ambao hawatabiriki Engineer Hersi. Sure. Wakati sure. Ambao wewe unaamini kwamba huyu mtu anaondoka. Yeah. Yeye anavuta pumzi. Anavuta pumzi. Wakati ambao wewe huamini huyu mtu anasalia ama namna moja namna vipi? Mm. Basi kuna jambo huwa linachukua nafasi. Kwa mfano kama ile juzi ile baada ya game. Mm. Baada ile fukuto kubwa. Yep. Watu walitarajia taarifa kwa umma. Yeah. Lakini watu wamevuta pumzi. Mm. Wanafanya mchakato. Ndio maana hili jambo ukweli ni kwamba bado wanalichakata, lipo kwenye mchakato. Nilikuwa nazungumza pia moja ya mdau wetu sana ambaye huwa mara kwa mara tunazungumza naye, pia alinipenyezea kwamba hili jambo la Gamondi bado halijakwisha, ni jambo endelevu. Kwa hiyo inawezekana ikawa leo, kesho ama kesho kutwa ama baada ya game na Al Hilal tukasikia taarifa kwa umma. Unajua issue ya kwa mfano Moalin? Naam. Hiyo ni 100% anakwenda kuwa kocha msaidizi. Hiyo yani asilimia 100 haina tena kipingamizi. Ndio. Yeah. Lakini issue ya kocha mkuu hiyo sio 50-50. Hiyo ya Moalin. Ah, ya Moalin sio 50-50. Hiyo ni confirmed kabisa 100%. Ah, hiyo ulikuwa unataka kuchagiza? Nilikuwa nataka kuchagiza kwamba unajua hakuna mtu mwandishi anaweza tu akaamua amke tu aende kwenye kurasa wake pale kabisa aanze kusema kuna jambo la kocha, jambo zito kama hilo, kocha anataka kuondoka, kocha ameitwa kikao. Sisi hii ndio kazi yetu na tumededicate muda zaidi ya 90% ya maisha yetu ni kutafuta habari. Mtu ambaye hatafuti habari anaweza kuona huyu mtu vipi. Lakini ukiangalia scenario pia ya kocha ambaye alikuwa kwenye bio yake pale kaandika anafanya kazi wapi, kama wewe ukiingia pale mtu atakuta bwana ni presenter crown. Yeah, kesho yeah. Ukafuta kila kitu haiwezi kuwa ni bahati mbaya, ni jambo la process pia kwamba kuna kitu ambacho hata yeye either alishazungumza na hao na alishaona mwelekeo wapi jambo linakwenda. Wenzetu wanaheshimu pia taratibu. Yeah. Kwamba hawezi kuja nje akaanza kujitangaza kwamba nimeondoka klabuni wakati anafanya kazi na taasisi. Lakini wenzetu pia wana misimamo yao ambao wakisha sema iko hivi huwa mara chache sana kubadilika, sio kama sisi unabadilika asubuhi jioni unakwenda huko. Unaona kama mpaka Gamondi alifuta ile na ukiangalia taswira pia sisi wengine saikolojia kusoma mtu alivyoangalia juzi kwenye mazoezi yake ya pale Gymkhana pale ile body language yake hayuko sawa sawa. Hayuko sawa sawa na ni mtu ambaye kwanza anapenda kuzungumza hata na waandishi kutaka kuzungumza chochote kwa sababu watu wangemnukuu na pengine angeweza kuzungumza. Na nilipenda sana Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.